zile unnecessary checks kitu nataka usalama ni muhimu lakini pia ni lazima hata hizo checks zifanyike zifanyike kwa hali ya nidhamu wananchi wetu waheshimiwe na ikiwa magari yanakuwa escorted kisha kuwa checked kama ni mkoe ama ndevu mimi sioni kuna sababu yote ingine kuchekiwa tena ikiwa yanapelekwa yakiwa escorted ambayo ndio inafanyika kwa hivyo mimi nataka mwanzo watu wetu wa Lamu wasisumbuliwe ya pili wageni wanaokuja pia wasisumbuliwe kuja kutembelea Nimeomba pia hawa watu wa usalama waache kusumbua watu wetu wakiwa wasafiri kuja Lamu. Kwa sababu hii hata watu waogopa kuja Lamu kwa sababu wasema wasumbuliwa na watu wa security. Sasa tunawaambia usalama ni muhimu, lakini hata mkisimamisha watu kuwe na heshima na nidhamu, maanake hawa ni watu wetu na hatutaki watu wetu wasumbuliwe.